na si ndio simu yako kwa mfuko. Ni eh, nilimkuta hapo mbele nikamshika mashingo nikamnyang'anya tusikia. Mimi si mtoto. Eh? Na kama ulikuwa unajutaki kupatana na mimi au ungeanza hapa kuforce my issues ukianza kwa muongo. Ishia. Umemsikia? Toka. Wacha nikushoe kweli. Hakuna sio ku explain, toka. Trash, takataka, toka. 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 Usishtuke kujoli ni underestimate. Hebu toka kwa baba yangu. Kama hujajua umeni underestimate kiasi gani. Umemsikia, hebu toka. Wewe ni nini nakuja na kakifua kingine? Umesikia vile ametoka thorax ka locust. Sikiza Aziza. Nimejaribu kuwa mzuri. Tumejaribu mazungumzo lakini umeshindikana. Now you must be ready to receive what is in store for you. Kama utafanya? Belina, can you at least tupatie Land Cruiser moja iko inaangalia businesses zetu na nyumbani? Hauna bahati. There's nothing that's available. Na polisi wangu wako huko nje wanazima moto mamako alianzisha. Really? Ni watu kama wewe ndio wanafanyanga tukose imani na police force. Twende Shiro. And just to remind you, nilikuwa upande wako. My mistake. What the hell happened here? Aiden, imeshinda nikupigia simu, umekuwa wapi? Mama chizi wa WDF aliataka kila mtu. Then masanzio akatupatia gas kwa bar. Kabidi nimeleta wase home. What? Aiden, we need to take your grandmother to hospital. She's not feeling well. Maybe that's just karma. Aiden. Many save. Mom, ukono. Tuite ambulance ama? Wewe si unajua ulivunja sheria? Sikuweka pingu. Utanifuata kwa kituo. Asante. I appreciate that. Judith. Naomba unifuate. And then maybe we can organize this bail business. Judith. You know what? When you're leaving, it's a mess. So, get yourself out. Better yet, the gear Zara and your precious son will be able to lay bail.